Bwana Yesu asifiwe. Natamani nifundishe imani. Na mara mingi nasema ukiwa umekosa imani kwa chochote ambacho unafanya, utapoteza wakati na utapoteza, hata kama ni biashara, utapoteza pesa. Before you start anything, have faith. Naongea na mtu ambaye ni mwanabiashara. Naongea na mtu ambaye ni mhuduma. Naongea na mtu ambaye ni muombezi. Naongea na mtu ambaye anatamani kujenga nyumba, lakini kuna mambo hayaoni kama yako sawa. Please weka imani mbele. Kabla hujaanza chochote, weka imani mbele. Wewe ambao umekuja hapa, naomba inua imani yako na upone na uende nyumbani. Because usipokuwa na imani, ninaweza nikahubiri mpaka jioni na kuna kitu kinatendeka kwako. Ninaweza nikakuguza mpaka kwa kichwa na kuna kitu kinatendeka. Because you lack faith. Nimepigiwa simu na watu wengi Kericho, Kilgoris, wapi, pasta aliyekuwa hapa amechomoka ameenda. Huwezi ukaanza huduma na una imani na kile unachofanya. Siwezi nikaanzisha biashara nikabwaga chini na wateja wangu wajui nimeenda wapi. Kama ni kuhama kwenda mahali, lazima wajue nimeenda mahali fulani. Because I have faith in whatever I do. Amen. Naomba ukitoka hapa, sema tu roho ya Pastor Gila kaliyepewa na Mungu ingie ndani yangu, nipenye. Na kama unatamani kupona, hapa hapa Pastor Gila kalazwi na Pastor Gila katumia hata dawa, na ni neema na shukuru Mungu. Wewe pia nenda na hiyo afya tele. Geazi amekaa na Elisha muda, popote Elisha anakanyaga, Geazi anakanyaga, lakini ana roho ya Elisha. Elisha anamwangalia mpaka anamhurumia. Geazi, mpaka lini? Yule mama amefuata Elisha, akaambia, servant of God, sijakuomba mtoto wala sikukuomba mtoto. Yule uliomba nikabeba amekufa, nimeweka kwa kitanda chako, go umfufue. Na Elisha anambia Geasi, I know roho yangu iko ndani yako, chukua hii fimbo, nenda kwa mtoto, muwekele mtoto apone. Na ameenda kabla Elisha kutoka na huyu mama. Geazi yuko njiani anasema, my master, mtoto amekata kupona, because ameenda na ile fimbo na ana roho. Amen. Heri uchukue roho ya babako wa kiroho uende upenye kuliko kupewa hata pesa. Amen. Ukiona Pastor Gila kanapeana mwingine msaada na pesa, kataa, hiyo sio kitu. Lakini ukiona napeana roho, chukua, wacha pesa. Utajiri ya mwanadamu ni roho. Unaweza ukatibiwa na madaktari wa maana, personal doctor, a lot of money. Maybe umeenda mpaka South Africa, you come back with the same disease. Because roho ya kupata uhai haiko ndani yako, but you have money to waste. Wanachanga sana mafamilia, wanachanga pesa, tupeleke huyu ng'ambo anaenda kutibiwa, na ana roho ya uhai. Roho ya uhai iko kwenye madhabahu ya Mungu. Sema amen. Wanachangia pesa, mtu anawekwa kwa machines ya maana, mwishowe anaingia kwa mochari, amekufa. Zile pesa zote zimefanya nini? Heri uende kwa hospitali na ile roho ya uhai ishatangulia. Daktari akutibu asikutibu, utapona automatically. Ukipata babako wa kiroho anawatuma kwa huduma, anasema kila mmoja chukua hii pesa, chukua hii pesa, chukua hii speaker, chukua hii shamba. You are doing no one. Mwambie baba, nipe spirit of success and let me go.
kiroho akikupa pesa na speaker, anajua hauna chochote, na unapoenda ujue hauna chochote. Amen. Without your father ungenunua speaker, without your father ungepata mshirika. Amekupa mpaka ashas, mpaka mchezaji wa keyboard, so you should know that you are empty. Amen. Ninafundisha, anayenisikia atachukua hii kitu nafundisha na atabarikiwa. Wanaozoea kuenda kwa madaktari ambao wako na high class na the best place na machines za maana, zingine zina anapata hewa, anapimwa tumbo, anapimwa miguu, mifupa, damu kila mwezi, you are wasting time. Ukipata roho hauna haja ya kupimwa kama Pastor Gilako. The spirit of life. Maandiko sema Mungu akaumba mwanadamu lakini akakosa kuweka afya, roho ya uhai, na katulia. Mwanadamu angeongea, mwanadamu angetembea, mpaka Mungu akaweka the spirit of life, na akaanza kutembea na kuongea na kushika kitu kufanya. Without that spirit you are dead completely. Amen. Amen. Kupimwa na kutibiwa na madawa na kuandikiwa karibu 7,000 go utapona. Usipokuwa na roho ya afya, zero. Zero. Hatuponi kwa sababu ya madawa tuliyotumia. Tunapona kwa sababu roho tuko nayo. Tunasema nitapona. That is the truth of the matter. Yule mume hakukuoa kwa sababu ako na pesa. Uliamua ndani ya roho, hawe na pesa, asiwe na pesa, nitakuwa mke wake, na amekuoa. Pesa baadaye. Just have faith that I will get healed. Dawa na sindano na kupimwa baadaye, lakini roho yako ishakuponya. Pastor Gilak alianza huduma bila speaker, bila microphone, bila chakula, bila mke wake hapa, bila watoto wake, bila mahali pa kulala. I had the spirit, and that spirit has made me to be whom I am today. Speaker na washirika na kanisa baadaye. That one cannot stop me from preaching the gospel. Mhuduma, mwanabiashara, tafuta roho ya biashara. Leo naomba nikupe hiyo nyota uende nayo nyumbani. Inaitwa Abrahamic Star and Cross Border Anointing. Popote unapoenda, wewe ni wakupenya, wewe ni wakusonga, wewe ni wakupenya. Usiamini roho, na roho yako yatosha. Wakisema utaenda, wambie roho yangu itaniwezesha, nitafika. Wakisema una pesa utasomesha, wambie niko na roho ya kusomesha, it is enough. Wakisema utapona, umeenda kwa madaktari wengi sana, wambie sasa nimeenda new life, nimepata roho ya uhai zaidi ya pesa.